Big up sana kwako wewe ambaye umechagua kuwa mwanafamilia wa Mtika Sport, ikiwa ni Jumamosi ya Aprili 8 mwaka 2023. Karibu tena tuweze kufahamishana taarifa mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kama ni mara ya kwanza umefika katika channel hii, ni kuambie karibu sana. Subscribe kwa kubofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata taarifa tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakusanyia na kupakia video zake hapa. Sambamba na hayo, usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila itwapo leo. Taarifa ni kwamba Stefan Aziz Ki, mchezaji wa Young Africans kiungo, amejibu kile alichokiibua Priva Dinyo kutoka kwa mwandishi Minki Jara. Ni kitu gani hicho? Ni kwamba kulikuwa na mwandishi wa habari ambaye alisambaza chati ya Stefani Aziz Ki, mwamba kutoka Burkina Faso, kwamba wana chati naye kwa kile alichokiita kwamba yeye hachukii wachezaji wa Young Africans wala viongozi wake, na anaishi vizuri na wachezaji wa Young Africans. Akajaribu kuscreenshot posti ya Telegram ambapo alionekana akichati na Stefani Aziz Ki. Jambo hilo lilimuibua meneja wa digitali wa klabu hiyo Priva Abiudishayo, na kueleza kila anachokifanya mwandishi huyo kama kukosea. Kisha Stefan Aziz Ki, mwamba kutoka Burkina Faso, akaja akalipigilia msumari na kutolea ufafanuzi. Priva Dinyo aliandika hivi: sijawahi kuandika humu kuhusu huyu kijana, mara nyingi nimekuwa nikimweka sawa huko Twitter. Kwanza kabla sijaendelea, na sio kweli kwamba Aziz Ki amemtafuta huyu kijana. Aziz Ki hamjui, hamfahamu na hajawahi hata kukutana kwa bahati mbaya. Bwana Minki ameposti uongo kuwa Aziz Ki amemtafuta kupitia Telegram. Huyu kijana Minki ni kijana mwenye ari ya kweli ya mafanikio. Kimsingi ni mpambanaji sana wa kupata taarifa. Ubaya wa ari yake ya mafanikio inamfanya aingie kwenye siasa za mpira wa Tanzania na kujikuta anabeba agenda propaganda ambazo zinaharibu mazuri yake. Licha ushikaji wetu, nimekuwa nikijitahidi sana kumwelekeza, lakini ni mbishi na mjuaji. Ukimrekebisha jambo dogo, anaona kama unamuonea wivu au unamchukia. Kwa mfano, ingekuwa kweli Aziz Ki amemtafuta, kulikuwa na haja gani ya kuposti mtandaoni? Hajui amnamweka Aziz Ki mazingira mabaya? Kwa sababu huyu kijana tokea mwanzo aliharibu mahusiano na shabiki na viongozi wa Yanga kwa kuwakosoa kwa kejeli na dharau na kejeli na taarifa za usajili wa Aziz Ki, leo anaika chati eti ana chati na Aziz Ki. Kweli sijui niseme ni kaushamba kamtandao au ni nini, vyote tu ni tabia za hovyo kuposti mtandaoni chati za mtu bila ridhaa yake. Simchukii, na mkumbusha wajibu wake kama mwanahabari kutoa taarifa za kweli. Alimaliza hivyo Priva Dinyo juu ya kujaribu ku safeguard kile ambacho mwandishi huyu alisema, kwamba ana mazungumzo na Aziz Ki kwa muda mrefu na amekuwa wakichati naye. Jambo hilo sasa linaonekana likamkasirisha Aziz Ki, na yeye kuamua kuzungumzia hii kwa ufupi zaidi kile ambacho mwandishi huyu amekiandika, ambapo amemtaka mwandishi huyu aheshimu taaluma za kila mmoja na aache kudanganya, abaki kwenye professionalism. Aziz Ki ameandika hivi: bro, let's choose to respect each other's profession. Stop lying and stay on your professionalism. Even if it was true, why would you go to expose your source on social media? Is that why they teach you? So please stop in the spirit of respect. Akimaanisha kwamba je, hata kama ingekuwa ni kweli, ndio namna sahihi ya kwenda kusambaza taarifa za sosi wako kwenye mitandao ya kijamii? Ni namna ambavyo umefundishwa? Jaribu kuheshimu spirit, fanya kazi kwa spirit, na jaribu kumheshimu kila mmoja kwa nafasi yake. Ni Stefani Aziz Ki amejaribu kumjibu mwandishi huyu hapa chini, ambaye anaitwa Miki JR, the African journalist, ambaye mara nyingi amekuwa akishambuliana na Priva Dinyo katika digitali na mitandao ya kijamii huko, kwa kile wanachokielewa kwamba alikuwa akiandika taarifa mbaya kutoka kwa viongozi wa Yanga, usajili na mambo mengine mengi. Nikusi tuzidi kukaa hapa basi ili tuendelee kufahamishana taarifa
mbalimbali za michezo na burudani, tukisubiria saa chache kabla ya kuadhimishwa kwa mafumbo matakatifu ya Pasaka kwa wale ndugu zetu wa Kristo.